ambaye hamtii mumewe. Maana kuna mtu kamchukua mke na watoto wake Afrika akawaleta Ulaya, wakawa wanaishi pamoja kwa zaidi ya miaka 15. Mume akaongeza mke wa pili kwa makubaliano na mke wa mwanzo. Baada ya muda wa mke wa mwanzo baadaye akabadilika, ikawa anafanya vitu bila idhini ya mume. Anatoka na kwenda kwenye mashirika na kulalamika kuwa mume hawapi mahitaji ya kutosha. Ikafika muda mke akaenda kubadilisha kila kitu kwa jina lake, ikawa mume hawipewi pesa yeye, na huyo mke akawa ndo mwenye maudhi kwa mumewe. Sababu yake kubwa ya kufanya hivyo, anasema kama pesa wanazopewa mume anafanya matumizi na mke wa pili, wakati zile za mke wa pili hazijamhusu. Mume wake sasa yupo tu, hana maamuzi yoyote na hajui mke anachokifanya na ile pesa kinafanywa kitu gani. Ni sahihi kuendelea na kuishi pamoja na mke huyo, au kwa Mungu hakutokuwa tatizo? Kiufupi yako mengi anayoyafanya huyo mke, tufanyeje shekhe? Karibu sana. Kwa maelezo yake anasema eti kwa Mungu hakuna matatizo yote. Mungu hana matatizo, lakini wewe mbele ya Mungu ndo una matatizo. Tena nasaha zangu, wewe uko Ulaya unaishi katika mazingira kama haya, uondoke haraka urudi nyumbani. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu kisheria, na hili ni jambo ambalo lina dalili ya kitabu sunna hasa, unaona kwamba haifai, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana bari'u min kulli muslimin baina adhhuri almushrikin. Hadithi sahihi imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi, kwamba mimi niko mbali, najiepusha na kila Muislamu ambaye anaishi baina ya washirikina. Sasa mahala kama Ulaya, si ndio mahala makao makuu ya watu washirikina wako huko bwana, Ulaya, Marekani. Sasa pamoja na kauli kama hizi, wanachuoni wametoa fatwa kwamba haina maana ya kwamba Muislamu hawezi kwenda kabisa kule Ulaya kwa baina ya washirikina, lakini wanasema lazima kuwe na sababu za kisheria zinazokupeleka ambazo zinakubalika. Ndio. Kwa mfano ulikwenda kwa ajili ya da'wa, ni jambo la kubaliwa. Wewe na mkeo, unaona Ndio. Maadamu unaweza ukatekeleza ibada yako mahala, hata hii wanaita shaairi, unaona mambo ya swala, funga, hakuna mikwazo kama hiyo, waruhusiwa kwenda kwa ajili ya kulingania. Na ndio kazi walifanya masahaba. Ndio. Wamekwenda kwenye miji ya makafiri, wamekwenda kulingania. Hilo moja wapo. Jambo la pili, umekwenda kutafuta elimu ambayo huku kwenu haipo. Ndio. Katika miji ya Waislamu. Ndio. Kwa hiyo kama unaenda kutafuta elimu imeruhusiwa. Ndio. Au vile vile matibabu, katika maeneo ya Waislamu hakuna tiba hiyo, umeambiwa kwamba sehemu fulani unaishi makafiri na patikana hiyo tiba, wenda. Unaona? Naam. Sababu kwa ufupi zile zinazokubalika kisheria. Lakini pia wanachuoni wameongezea kwamba yule anayekwenda awe tayari ana hisni, ana kinga. Kinga gani aliyokuwa nayo? Kapata misingi ya dini, kuweza kujua ni lipi la halali, lipi la haramu, kwa sababu kazungukwa na ushirikina na kufuru. Unaona? Mpaka akitoka kenda dukani, kule ndani ya duka kuna mambo mengi yaliyoharamishwa. Ndio. Vichinjo vilivyoharamishwa, vitu vingi vilivyoharamishwa. Unaona? Kwa hiyo mtu kama wajua, hiki najiepusha nacho, hiki najiepusha nacho. Ndio. Lakini kama huna sababu katika hizo, na haya ndiyo matokeo au athari ya kuishi manchi ya makafiri. Yani wewe unakwenda, kwa sababu huyu ukiangalia anaishi kwa posho za wakimbizi. Hii lugha sasa, mbona mimi hela zangu mwanamke hanimpi, sijui kwa nini. Kenda kashtaki, pengine wewe umhudumii. Serikali ya kule ikaona bora hizi pesa wampe mwanamke. Naam. Wewe si mwanamume bwana, anathaminiwa sana. Sasa alalamika, lakini wewe ndio sababu. Ndio. Unaona? Wewe ndio mkondo kumfanya huyu mwanamke sasa hana taa na wewe, wakati dini yetu inavyoambiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ingelikuwa mimi kuntu amiran ahadan, unaona ningekuwa ningeamrisha mtu mmoja yoyote yule an yasjuda li ahadin, kumsujudia mwingine, basi la amartu almar'ata
an tasjuda li zawjiha. Naam. Yani lau kama ningeliamrishwa kumwambia mtu amsujudie mwenzie, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie. Hii wanachuoni nasema ni dalili ya nini? Kwamba mwanamke anatakiwa mtii mumewe, lakini sio katika maasi. Sasa huyu kishafanya uasi, ndio wewe kwa nini umeng'ang'ania huko? Hivi wewe umekwenda huko Tanzania, tuna vita sisi? Hapana. Kuna sababu, na mara nyingi hawa wanaokwenda si kama eti wamekwenda kusema kwamba wametoka Tanzania. Walio wengi wameenda huko wadai kwamba wao wakimbizi wa Somalia, ndio ili wapate pesa. Twapata siri zao nyingi sana. Akienda kule wenyewe wanasema mpaka apewe sheria ndio anapewa ule ukimbizi, ndio, na kupewa hizi haki. Sasa wanakwenda kuwafuata vijana wa Kisomali, ni kazi zao hizo. Wanawafundisha nyimbo za taifa za Kisomali kwa Kisomali, wawafundisha miji mikubwa kule Somalia na nini. Ndiyo. Wakenda kule na mawakili wao, basi wajifanya wanauliza, wewe watoka wapi? Kuna mzungu kakaa hajui Kisomali. Ndiyo. Naona mmoja ajifanya muuliza Kisomali. Hebu wewe wajua nyimbo za taifa za Somalia? Ndio. Hebu imba. Haimba. Wama haye wewe. Naona vitu kama aonekana kumbe Mdigo katoka Tanga. Yani kwa hakika wamekwenda watu, lakini haya yote nini? Wanadai kwamba eti wamekwenda kutafuta maisha. Wallahi walio wengi wanaishi maisha tambanga.